Kalondo is one of the most famous politicians in this country. Leo, nataka kumshukuru baba. Wakati wa kampeni mlisikia baba akimtukana. Wakati wa kampeni mlisikia baba akisema kitu yote. Kabla sijasema mawili matatu, ningependa kusema yafuatayo. Ningependa kwanza kumshukuru bwana Sakaja. Namshukuru mheshimiwa Sakaja for being very sensible. Kama governor wa Nairobi, mwenyewe ametoka akasema ya kwamba yeye ni gavana wa Kenya wote. Na alisema kwamba watu wako huru kulingana na katiba. Ya pili, bwana Sifuna. Mheshimiwa Sifuna. Alafu nikija kwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga tena Raila Amolo Odinga baba Amolo Odinga. I am here because of Raila. I live today because of Raila. If Raila was not there, I would not have the opportunity to be alive today. Raila and James Orengo saved my life. Tena mjui mtajua leo. Baba saved me. Baba saved me. Wakati nilikuwa na wawa na ile serikali ya wakatili. Ni baba aliyofanya kazi kubwa sana na... Niseme, nisiseme. Baba na utalozi wa Amerikani. Wewe mtu anaitwa Smith Hempstone. They are the ones who rescued me from this country. Wakanipeleka ngambo. Wakati ya mauaji ya daktari huko. Na mimi naona saa imeyoma. Madam Martha Karua, tunakupenda sana. Wale wote ambao walikuwa hapa nawapenda, lakini nitasema jambo moja tu. Kuleni jemo. Kuleni jemo. Wanaume wamema titi. Nasikia. Wangapi watachukua jemo? Hatutaki. Kuleni jemo. Wakina mama wamee ndevu. Serikali ya kikatili hatutaki. Siku hizi ati watu wanafutwa, wanaalikwa, wanafutwa, kesi zimeenda ngoo, watu wameenda ngoo, serikali imekuwa ya wizi, wale ambao wanateuliwa pia wamekuwa ni waizi. Kenya has become a land of thievery. Thank you very much. Wajakoya!